What night is? Kama maua, bad word rose. They say what you consume, it is what you manifest. On your absence, nili consume fantasy, but lohi achieve reality. Haujawai on nyumba, but I'm the product of your compound. Tangu tutengane, sijawai tembea uchi cause I have that jeans. Mami, mapenzi yako lishinda soaps, ndo kwa mano lijikaza kisabuni. Ukalisha watoto tisa bila ubaguzi. Kama ungekuwa na pride ungeambia the whole world Amarula, but ulikuwa humble in such a way ukatulewesha na penzi lako instead ya Amarula. Ningezaliwa kwa jirani, bado ungekuwa mama. Hauko na tofauti kati ya mtoto wa jirani na wako, kwa kuwa wa jirani ulimpenda kama wako. Hauko ela kimsingi kwa life, kwa thoughts zako zilikuwa kama 6 feet perimeter wall. Walisema nikono ukatunza sponge kwa kuna Patrick, but size wana appreciate my wako, nasema Johnny. Bravo, ulijua kucheza karata za life ndo kwa maana ukuza majoka. Ulisolo pride, ukakonceive happiness, ukanambia najua one day unaweza kosa usingizi juu ya stress, but son, don't stop chasing on your dreams. Na kuriwa naivis, kama maua, bado we ni rose. Wakioze grevi yako floriculture, bado we ni rose. Kwa wale marelative uli accommodate, saizo wamekuwa parasite, wamesa wewe ndo liwa host. Uli afford the little thing you have nikenda shule. Kwa lunchbox, ugali omena, but saizi kwa voicebox na prasautiko na omega 3. Uli pikuwa na barindo ni pate sweater. Uli ebika ndo ni vision, unilishe. Ili mwomba mwenyezi mungu, wakikubali kwa dakika moja. Habari nilifikia timamu miaka dunia, mpaka saizi roho yangu inaumia. Sister, then nijua, no news is a good news. Na kama kungekuwa na good news, pasi nyingosha vumbo vya habari. Kifo chako kilifanya nikawish nilikuwa daktari. It's unfortunate my examination results zilinisaliti. Kwa sasa mimi ni mpishi. Wish ningekupikia chakula damu. Si bora wali. Uliza hata kem wali bora. Na kuliwa nighties. So God, kama tomorrow sitakuwa kwa hii landa, si at least leo ni make niende tomorrow landa. Na kaa tomorrow tabaki hii hii place kwa hii land. At least unitafutie dem mwenye tunaweza toast tomorrow. Na sidai kusema shiro. You see, ukiwa na sponsor daily uko job, na the sponsor is your own boss. Yadi the last words ukiita sponsor ni saa. Na haimanishi ukiwa player utakuwa na wisdom kaya King Solomon, just because King Solomon alikuwa na 1,000 concubines. Heri ubaki Solomon, cause hii country immorality imecreep up at a higher rate na bado inapewa 5-star rate. Country where starter pack ya demo photoshoot ni B2 na CD ndi at least escape the capital D. Sini kwa hii country, sini kwa hii country where demu meza anti-pregnancy tablets, akienda kuchukua Microsoft tablets. Wow, wanasema happiness zenye ni short living ndo zikuanga na biggest consequences. So kwao wao utumia common sense. Sini kwa hii country where loans haziletangi developments, violeta scandals. Country unaweza lipia stima but still behind the steels uko kwa giza, na kaa uko kwa giza si then unatumia candles. Si ni kwa hii country where kila love story, you see, si ni kwa hii country where unaweza dhani ilikuwa mindset ya Shakespeare akiandika ile story ya Romeo and Juliet, venye kila love story umada na malava sikujimada.
Sini kwa hii country where every chat imegeuka business opportunities design. Una by the Holy Spirit. So kwa hii country hakuna difference ya church na duka wines and spirits. Si zote zinauza spirit. Because tuko kwa country where hata uwezi differentiate between love na last, na kaa hiyo love ita last so fast. Tukiongelelea story ya love, unaweza fikiri hii country iko kwa giza design. Hadi symbol ya love iliacha kuwa hat, ikaanza kuwa box ya pizza. Sini kwa hii country where unaweza dhani tumefika finishing line design. Love expose your time ya Valentine. Cause kwa hii country tumeshindwa ku appreciate our color black. Ndio maana tume lack confidence, tunafanya our own black beauties waende kujipaka cream zenye hazina mark of standards just because that we stand as black men to support black women. Tunafanya our black beauties of ikemenu kuzwa kiwambao just because kila man ana opposite anataka rangi ya thao. Ironies zimeletwa na si ironies zenye zimeletwa na video clips za relationship goals zenye zinatumwa na watu wa majuu wenye hadi hawakai 2 months. Cause kwa hii country tushaanza kusikia sounds of calls. So acha ni kuwe speechless. Makasi wezi kuwa speechless. So acha ni speechless. The at least the next generation wasipitie challenges za kuambiwa that ukienda kwa bao uangushe mzinga legend. Bila hiyo mzinga legend kukuangusha, wewe ndio legend. So acha ni kuwe speechless. Nyajeni. Nani hapa hivi ashaiona dice? Dice yuko ana sides 4. Na hii life ni kama dice, unaweza spin, ikuslice ama ikupe prize. So hii business ni your life dice. Mali imefika kwa hii life, kawa si mjanja uwezi kata maji. Usikii sina dikizu kwangu, so siwezi panga kukata maji. Nakaa huna sponyo, siweni bure. Sindio maana hata siwezi lalia sponge bure. So ngangana in this life, utie bidii. Na hata uwe pro aje, kwa hizo kadi utie bidii. Usikii wezi make it in this life, ufike ligi ya kadi B. So ngangana ukiwa busy kaa B. Maybe a busy signal zitafikia ready ya success. Niposa shida yache kukuwa ndresi, yache ukiwa discussion kwa press. Nukisaidiwa, learn to say God bless. Cause even it's just a small word, in this small word I can dress a wound and it. And it was just a voice that changed a wool. So to make it in this life, you only need a push or a pull of the right door. So don't be a fool ukisema ati education insinuation you drop out of school. And it's courage that steers a bull. Masomo ni kaa homo ya kusafisha udongo. Wache kufikiria kaa mdodo utumia ubongo. Na usijichoche, usijaze akili na bongo kidhani uta make it in this life kama voko. So let us observe how it's been our life dies before our lifetime dies. Na ukicheza utabaki ukimbia watu pale hivyo kwa soko. Ukisaka kamia kaunga ya soko. Na mayuti itabia ukimbizana na mapoko. Ukitafuta your appearance ati ndo ujenge jina. Ndo ujenge jina your appearance. Kumbuka kwa the most high, your disobedience. Na Ben, ata ukuwa na madem carden, uwezi kuwa Ben 10. Na unapata dem squeeze ya na asha kolo, ndo achane na kolo. By the day it acha your brain hollow, my friend, utaachwa solo. Na mokoro na ngana tu putu ya doa kusomeshe haya. Na ukienda shule yu putu ya grades on fire. Ukuku kisema dini academic fire. Usifanya wa regret waseme ni ngombe walisaya. Ama wakaitini waseme heri ni matatu wange haya. Kwa zinge kuenda waletea fair. So in this life ukuwe fair. Na ukuwe mjanja kaa hair. Na kwa kila shida ukuwe na solution kaa mea.
Najua kwa education si kila mdu wanaweza make it there, but at a risk just there. Si kila candidate mzazi ana data. Just make sure that you make your grades better. So let us observe how it's been our life dies before our lifetime dies. Nada. Nasijakata akili ni nywele. Lakini hata ukuwe na ndevu ndefu huwezi kuwa mwerevu. Na ita pia kupiga watu videvu jua ni mrefu. Kumbuka na hiyo urefu ni gumu kujificha. Hata ukuwe mrefu kaa twiga huwezi ona siku za usoni. Na hata ukuwe na sauti kubwa kaa speaker za Sony huwezi kuwa Isa. So ita pia kunywa pombe za vikombe huku ki. Ita pia kunywa pombe za vikombe. Kumbuka yeye kujipeleka kwa grave na pesi ya mzee Kobe. Na ukikufa tutachinja mbuzi aliyenona na tukuage kwa maombi. So let us spin our life dies before our lifetime dies. Na kama kawa ni ule kijana mwenye sauti tamu kaa kahawa. Ule kijana mwenye kispitu tathani anakuaga na lines kit. Ule kijana mwenye kispitu tathani anakuaga na mistari uto wa mistari zake kwa beat. Ule kijana wenyu mmoja chao mwenye huko na mistari zingine complex kama o. Kijana wenyu choti huwa cha the stage so chaotic. Shukran. Usinitharau tu leo nimevaa ragged. But at least natoka stage kani machamera ruka. Ramsey, one, spoken. So, Kayole natai kukumekia hii dedication. Jusiko shoka anta dedication. Woki niangalia, nakaje, najua mkona majibu kibao. But me, najua nakaa, yole. So, ato kinita broker, haijalishi, kuhospia ni asoli yangu. So, bro, kaa ni kupe a positive history kusu imta yangu. Juya negative mentality, ni tofauti sana na hii story. So, sikaribu imta yangu, wena jure dushaski atatumia madre. Sikatai, but pia, kuna madizaina wakali sana waneza make madresses. So, sikaribu imta yangu. Karibu imta yangu kwenye mademu, awapendi kuchora saba saba. But, siku ya sandi, utakuta mob saba. Saba, juu nataka ficha yao, iwe imara. So, sikaribu imta yangu. Karibu imta yangu kwenye utapata vijana. Wakiona mehango kila kona. Haijalishi kama wataifanya matopeni. Karibu imta yangu kwenye you can marry a rasta or ule demu anapenda za prime. Rose, ndo jina yake. So history ya kutukumpia na D, O, crime smoke. Amtajuliza mwona kwetu tukona kioi. Cause, talanta zetu, ndo reflection ya hii, kioi. Na kama unapinga, ni show place enye hii kio, uneza ipata. Ni show reason enye itafanya masidansa, asiende mbali. Cause hii ndo mta utatembea karibu na mon. Tukutambue kama shujaa. Pia huku, tukona manasi, ra. Chill of kishe place tukona pizza kwa garden. Juno mta utapata vijana wakiwa na business idea. Watadai, tusha uriane. So, karibu mta yangu kwenye maidedicate ya hii peace. Juntani, tunadai peace. So, where dog shit. So, karibu mta yangu kwenye hata nilienda shule ndo nipate hii mwangaza. God, mleta hii blessing so me. Nimeamua kujipanga ni weze kungara kama kawa kila ngware. Na singetaka kwenda Westlands. Cause already nda kwa nisha Westlands. Na najua ndenda fatu mini wa East. So nimeamua ndaka yole. Niite Ramsey, word spoken. Beautiful Ramsey. Malines ni zako sasa. Yo. Tupenda wa malines.
Ule kijana mkipata na korodi hata kuambia uko poa but vile ni mhota na juwezi poa. So, ipisi neto God ni great. So God is good. And all the time, that is nature world. And what it does it well, yeah, utadu. God name great, nasi Bill Gates, but you get your bills done. Yani mrini na koku kinil, wezi toka nil. Sikiwa ilu koni hills, na goni mwenye masi, hata kwa tuwa mashinani ulizuma sini nani. Sikoni mwenye huruma, na is the reason huruma kuna kalika. He never changes, but is the reason seasons change. Koko has changed mind, but ana mind change for the better. Siki kumbali kupe breath of life, si huko alive, anagulisha na bread of life. You see God. Kumfikia utaji face the way utaji touch is the light. Kumfikia utaji staircase cause in that case in case uchoke hata kupea lift. Utaji simu love yake si ya msimu. Utaji hata kushawa na saboni ya sauna utaji tuku imbailango mamamba sawa sawa. Na kila kitu itakuwa sawa. You see God. Yani dadina atakupatoka gladi ya dikiatu. Na mashida koko tezilokinje na padi. Atambogi mapedi kuzoriti the most high. Na koke wezi hawa wezi ya na wagiuza kutoka kuiba wanabaki wakiimba. Selidi hata kupenda iso kumamini itaji hata kudunga mini. God, God eju chanipe ni kupe hata kupo tu sikuwampe ni kukupampo na kata kubambo fall for him. Esi Twitter batu nafaa kumfollow, esi FB batu nafaa kumlike. Hanaga channel batu kwake, nafaa kusubscribe. Chiki Mose, Mose ukifollow God uta make more sense. Yanu kifuta Christ uta kwa Christian. Na aminu siyamini ezi kudisappoint so make a point ya kumfollow na hata kuanoint to save your dear life. Oh God, hezi kuwa chahangi mkikonvasi na tupingie vasu kiuwa nafasi tukipena fasi. Hezi kublue tick na the only tick utapata koke nile tick kukwa tick ya tokonda heaven. Bro, checki. Bro, ulinoti Sunday huku a sunny day. Imagine kukosa kufuwa dafu in life kuzilukuna fuwa manguwa na Sunday. Sis, ni sawa. Uneza dunga Hong Kong, but pala si Hong Kong. Usisile kwa church. Kinga kopo itaji queen only needs slow ship to come back to him. Daddy, ukienda kanisa na kale kanisa, nikako pia to lift, tusiwapige na vumbi. Kuzapa pia baraka sita kuzimekonisha kivumbi. Mami, badaku spread rumors, why not spread gospel like God na ita kufaidi zaidi. Bro, badaku na skudi yako kwa club mkia menechia, why not join? Cheering squad ya church na miguni mta kumipata shares. You see God. Si follow God na utacha kubishana land. Utako kwa land ya nyelote atakupea. Atakumbi utuwa sadaka saa. Daka hizi blessings zangu na kupatia. Najua shetani. Shetani atakutupisha mbao but God atusukide kupata yu mbao. Na kugeze 80 juji pata ligiso. Shetani atakuita tena. Na tena na rudia tena na tena. But ka eko dida wen dinda atakusikiza eko. Oh God ni mgreat ali to create. So let's hand to him to follow cause. Tukiwa naenda ni yetu na sinda ni yake. Tukiwa noma ata noma na neza tuman. Shatani kituchungulia kituona na moto. Na toka kehuti kama mtoto manze. Oh God ni mso. Na God ni mgreat. Na God is good. And all the time. That is nature, wow. And what it does it well. Yeah. Bena line. Bena wa malines, na nilisense bila miu make sense wa tense na chiki wana kami intense. Kwa zipakitia huko itakuwa intense. At least cafe you remember, many member. Na ukiniba mswada, itaimba kwa mbamzada. Shukra. Cheki sauti kile ziko on key. Master key. He got the whole world. He got the whole world. He got the whole. Are you gonna say more than any? You're not gonna forget it. You're not gonna. You got the what? You got the whole. You're not gonna the whole. He got the whole world, baby. Apo ta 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 ta. Nipeni ya ba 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 ba. Wana aribu sound in Island. Tuna pick em up dozy. Tuna baka KDF.
Nairobi. Tuko na watoto wana kula mamototo. We got the whole world. Muna kanya kisa na bado tunaua. We got the whole world in this land. Yeah. In an alphabetical letter, nikianze kwa everything better ziko Islam, sinaze exceed from A to Z. Cause A tukona EPZ, we dress the world. Na A, ndio kire tulipata kwa English, tukona PLO, Lumumba, we address the world. B, ni ya kuwa broke, Islam otawayo sota, kila siku we make money, kama Nairobi kwa episode za Lakasa, tukona De La Rue. Si kama share experience heaven, unataku experience mara ya pili, then kuja Islam, utajifeel the deja vu. D, ya Dandora. Hip Hop City. Salamu zetu waniniaje fiti. Is vipi na pia Buddha form. Islando tumejenga motile brown. So sindi otole kina Vera na pia kina Buddha form. Hii ni ya Islando. Islando yuko so high atuitaji ndo. Our ladies are too fly who are fall in love or rise in love. Islanda ina standards za mademu wenye. Ziko too high economy ya Kenya na feel jealous. Islando ina warembo black beauty. Ukiwaangalia kwa uso Kenya unaona the future. Miss World vile wanafanana malkia. Islando pia na warembo wale yellow utadhani foundation nyao jipaka ni haria. Islando yuko forever on top kama kilemba ya Lejo Maria. Islando we are here to stay zaidi ya marashi ya waria. Islando watu complain change beggars wakonazo kwa rodi. City ya wasanii tukona mistari mingi kuliko zile ziko kwa jam soto yode mwenye dance odi. Tukona track record ya kufunja di marekodi. Tuna rock killer stage kama makonkodi. Waskwodi tulinvent kapuka genge lambalolo. Tulijenga ki very mana pia kina Ruben Dolo. Sugi ya kovilabu tukiwa jeshi na spirit ya Liverpool atawaitembea Zulu. Tumeproa kwa familia spiritual tena strictly kwa rules za michuki. Tuna believe in our very own. Na wengine ni sawa na opinion ya nguruwe kwa mitini ya mikuki. We believe in love. Tukisikiza ngoma za wire ndo the only place utasikia chuki. Kupata hatred Islando ni sawa na kupata diabetes kwa kingdom ya nyuki. Islando atubanduki. Islando kama samaki kusimbaku ad never. Islando ni kama garize kuenda kayole forward ever. Huku atutawai zaliwa na spoon ya silver kwa mdomo. Islando usiuzaliwa na meno za silver kwa mdomo wa smile. Priceless. Islando tunajua pia kizungu. Ukituonyesha attitude tunakuambia oh please don't give me that. Then tunakupiga na truth moja iko so naked kuliko ile mademu nyiko kwa video za TV that. See. Sisi ni wale wabaya tena wale wachafu. Tunapatia cholera typhoid. Na stress ikituone na umona kichwa nothing can kill us. Tumbo zetu ziko na strong foundation. Islando usifungiwa chapati na kava ya simiti. So kama unadhani mercury kwa tusukari tatua, basi umeblanda. Islando ni kama offshore ya Panama. We are living the dream. So si uko subside kutuwa tunatembea na pajama. Islando ni city ya kings and queens. Islando ni kama shamba la wanyama. Mariga, Kujestina, Olunga, KDF, Mundura, Sumuitu, Chips Mwitu, Maya Iboiro. Islando ni baba tena mama. Islando atutahama. Ata start to make it to buy hammer. Twende. He got the whole world in his land. He got the whole world in his land. Islando tuna wazito. Islando tuna masters. Tukuna watu wakali. Tukuna morali na spontaneous. So give it up for none other than the best lyricists that najua. Give it up for Moravi, the boys! Bana, bana, baka, tiki, Moravi! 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 Ni akusha bana, Moravi! Wewe! Moravi! Wewe! Moravi! Wewe! Ni aje, ni aje? Ni sawa. Ni aje wase? Si wa cheki jo, Noma ni noma. Sindo? Aya, aya, mindo naito Murade. Nashukuru sana mmekaa kuenjoy poetry. Hakuna feeling. Wewe msifanye content, anapoteza time. Hawa sio wanalijua.
Africa, black American, I may grow under Jim Crow. The only difference ni ati hiyo conditioning ni ama blacks na hii yetu ni ya class. Wanasema poverty ni state of mind. Nani ame create hiyo state juu poverty ni universal iko hadi United States. Wame create state ya definitions ndio watu wajidefine through oppression, through problems wame create ndio tunatafuta solutions. Walisema sisi ni manga, some facts kwa grounds ime change kulingana na education na machopi wana advocate for oppression. Walisema sisi ni mamanga juu tulikataa kuwaelewa. Wakasema sini wa raisi juu tulikataa kukubaliana na wizi. Wanataka kuitwa heshimiwa lakini kusema ukweli hao ni team mafisi. Country may go green, si ati juu environment wako keen ni venye wameturudisha nyasi. Delay development alafu wafanye wa debate ufala. Wafanye kwa obsessed na shenanigans za mapoliticians wasahau watu wanauliwa na guns Eastlands. Wanachukua machopi kadhaa Eastlands alafu wanawalipa mshahara. Wanawafanya wakuwe kierere wa defend oppression at all cost alafu wanawashow wamekafunga na mali ya umma. Saa wizi na kuwa kazi na usipoiba uko nyuma. Mama alisomesha mtoto na pesa za nyanya. Sai mtoto amefika university anaona watu ni wajinga ndo maana wanauza nyanya. Ma revolutionary walipigania vitu kaa economy kuwa sawa. Sai grave ya Thomas Sankara inatoa moshi venye spirit yake iko on fire. Wana ignore reason kuna rebellion alafu wanasema reason kuna oppression ni juu vijana wanavuta makaya. Tuko mawaya na ile current ina flow through sisi. Sio currency ni poverty na ina attract any tourists. Sasa unaona walami wengi Eastlands si ati kuna masimba wamekuja kuona venye watu wanakaa Kayole bila masimba. Venye shida zetu zinaleta pesa tunafaa kuweko kwa tour guides kaza Mombasa. Wanasema shida zetu ni lessons kwa watoto wa Europe. Lakini pesa za Europe zina raise questions kwa watoto wa Africa. Jua corruption hadi sahi tunatumia Pope ndio lete divine intervention. Wanasema Kenya ni capitalist, ni ukweli. Lakini wanasahau poverty ndio monopoly. Ni big business, karibu kwa biashara ya kukafunga jume parara. Alafu ma politicians kwa rallies wanarusha pesa nyara. Mapilot wazungu wanapiga polisi wa Afrika alafu wanasema wa Afrika ni wajinga. Sisi mafala tuna love. Ndio maana tuko vulnerable na hatumezei extent ya evil ya watu vulnerable juu tuna believe what a change na promises we make before elections. It's success, chololo. Idong kagi waroni wololo. Wana uliza mbona kapa pafololo. Cause I make them go lingala, ndombolo. Success, chololo. Idong kagi waroni wololo. Wana uliza mbona kapa pafololo. Cause I make them go lingala, ndombolo. Nimengara fiti juu, chini ya kala. Mweji amo, ongenga makala. Na msupo wangu pale nani beauty pala. Wangadogi, wangadogi, wachalo pala. Basi minangada, kata meet, kata catch baby gada gada. Na uko mbele pia bado niko rada rada. Kisumo, Nairobi, donge warada rada. Beda beda mouse, you already know I be better than the most. Liet kabirika, mul mana most. Come on everybody, let's make a toast. Let's make a toast, cause success, chololo. Gidom kagi waroni wololo. Wana uliza mbona kapa pafololo. Cause I make them go lingala. Ati success, chololo. Gidom kagi waroni wololo. Wana uliza mbona kapa pafololo. Cause I make them go lingala. From Kisumu to Mombasa, Kora Tudo. Just to get with my boys in the studio. Or hang like a rap, Kora Rudo. Cause Nairobi got me feeling so coolio. Tumasete munya kanende. Koro anbe, tinde bende. Anwango hera man kende. Jitinde tinde manya, niko na kirende. His success, icho lolo.
faraja Ntala nawe Ntala nawe Kwenye shida ama kwenye furaha Ntala nawe Ntala nawe Kwenye chua ama kwenye mvua Unanyota zetu Zinavyometameta Na ukitabasamu Unapendeza sana Tukiwa kwa giza Umekuwa mwangaza Tulipoanzia Umenivumilia Ntala nawe Ntala nawe Ntala nawe Ntala nawe Kwenye jua Ama kwenye mvua Ntala nawe Ntala nawe Ntala nawe Ntala nawe Kwenye jua Ama kwenye mvua Kwa unajua singa